So, hallelujah. Amen. Kuna word God ananisikia. Na mimi God ananisikia na nipatia topic. Ananipatia topic. Amen. Na hiyo word sijakuwa kutoka kwangu. Na leo nataka kuongelelea fear of the Lord. Amen. Fear of the Lord. So sijui fear kwa Kiswahili ni nini? Kuogopa. Amen. So nataka leo tujiulize kuogopa Mungu ni nini? Ukisikia mtu akikwambia ogopa Mungu, haleluya, anakwambia nini? Ni nini huko kuja kwa maindi yako mara ya kwanza ukisikia ogopa Mungu, ukisikia Mungu anafai kuogopwa? Haleluya. Ni nini utukujia kwa maindi? Baba, ni nini kukamia kwa maindi ukisikia fear of God, like kuogopa Mungu? Kinanikuja kwa maindi mimi, yani tufanye kitu yenye Mungu anapenda, tufanye kitu yenye Mungu anataka. Yeye unaogopa, unaheshimu watu yani. Amen. Mtu mwingine nataka kuwajenga sensitive. Ni nini wewe usikia ukisikia kuogopa Mungu? Amen. Amen. So unajua sasa wote tuko na different versions. Tukisikia mimi kitambo nikiwa kwa world, nikiwa nafanya vitu zangu, nilikuwa naogopa Mungu, ile kumuogopa ya sitaki kumtaja, sitaki watu wamuongelelee. Juu najua nafikiria watu wakimuongelelea nitakufa. Amen. Juu zile vitu nilikuwa nafanya, nilikuwa naona ni kama God atanichapa. Haleluya. Na hizi vitu sitaki kuziacha, lakini mtu alikuwa akitaja God na feel kulia sababu najua sijamuogopa. Haleluya. Amen. Zile vitu zenye zilikuwa zinanifanya nisimuogope ndio hizo. Amen. Na mimi nashukuru Mungu sana aliniokoa. Amen. Karibuni sana, karibuni. Karibuni sana wageni. Amen. Wapigeni makofi wageni. Mimi nashukuru Mungu sana aliniokoa. Amen. Na kwa wale watu wenye wako kwa world sahi, wale watu wenye wanafanya vitu zenye haziendani na God, wanafai waogope God sana. Venye Pastor Karanja amesema, God si mse wa kumchezea, unafanya kitu venye unataka. Amen. Mimi kuget revelation time ilikuwa ni last Sunday but 1 I guess, but 2 ama kitu kama hiyo. Tulikuwa huko main church and our bishop alikuwa anakuwa anointed. Niko na mighty men of God wamekam. So nikiwa hapo nika feel conviction. Nikaanza kuangalia huyo bishop venye zile levels amehit kwa ministry na zile vitu zenye amedu kwa ministry. Alafu God ananispikia hapo venye namwangalia na ananiambia mimi ndo bado God wake. Kwa hivyo yeye ni mtoto wangu. Na sasa mimi nikiangalia bishop kwa macho yangu naona ni mkubwa. Akaikuwa na baba, lakini God ananiambia yeye ana submit kwangu. Na wale wase wote wenye ushasikia wako great walinifia mimi ndo wamefika pali wako. So hapo nikakuwa na like ile reverence ya who God is in my life. Na tangu hiyo siku hiyo the word fear ijanitoka. Juu nilikuwa naona like God ni msetu hivi like kwa siku hiyo kitu hiyo revelation iko ni hit. Nilikuwa tunajua God ni great, but hiyo siku God akinipatia hiyo revelation ilini hit vikubwa. Amen. Na nataka tuangalie fear ni nini. So venye mimi find out fear of the Lord, it means having a deep respect, reverence and awe for God's power and authority. Praise God. Venye baba amesema, not just any other respect but a deep respect for God. Hallelujah. Amen. Respect. Venye umepatia mse respect, ndio vile pia God anafaa kuwa anapatiwa hiyo respect. Kufear the Lord, ku have that reverence ya power yake inaweza dunini. Amen. Authority yake like inaweza dunini kwa life zetu. Huyo ndo hivyo ndo na ufai kuna fear God juu ya mse. Amen.
Usikawahi sema mimi naenda church juu ya pasi juu namfia. My friend, unapotea njia. Unafaa uko na get revelation ya whom you are serving. So kufia God ni kuget ile picture of the reverence and authority. And I remember kuna time tulikuwa tumejumuika mahali tunaomba na kuna boy akaambia God alikuwa na speak, akaambia God, mimi naweza taka nipingia watu wote, nipatie nguvu. Juu Mungu alikuwa anauliza mnataka nini? Ona watu wanashtuka. God aje speak ama mna expect to speak, die thou my child, do it. Hallelujah. God wanna speak. Na venye nimeanza hapa nimwambia Holy Spirit ako in this place. It's just for you to connect. Hallelujah. Amen. Yesu kwa God ana speak, anasema sema kitu yote unataka. Msana anasema God, mimi nataka nguvu, nataka niende kwa world ni slay kila mtu wenye wanakukataa. God akamwambia siwezi kukupatia hivyo, juu mimi nikiamua hata saa hii hao wase wote wanainama before mimi. Niko na uwezo, sihitaji mtu wa kunipigania. Is not a man, he doesn't need anybody to be at the throne. Ana make decisions peke yake na hakuna mwenye anamquestion. Hallelujah. Akivenya ameamua ni hivyo. Amen. So tunafaa to get ile reverence. Ku get reverence sijui ni kufunua mando nini. To have a reverence of something. Hallelujah. Kujua God anawakaje kwa lives zetu. Ndio kumfia. Na mara mingi hii God alikuwa ananipatia hii message akiwa ako sadden sana kwa heart. Juu tumemzoea. Manze, kama umefika place ya kuzoea Mungu, umefika place ya kuzoea God, unapotea. You are perishing. You are perishing. I hate the devil because he's a distractor. Achini kuangalia huko nje. Saa hii devil anaweza kuanza kukuonyesha manguo zenye uliacha kwa kamba uzianue. Hiyo ndio inapanga kazi yake. Akuonyesha ile spaghetti mlipika venye ilikuwa tamu na uje irudia kupika. Mbona saa hii? Mbona hizo saa zingine? Hallelujah. Nasema tumezoea God. Hallelujah. Ukifika place unaanza kuona umezoea Mungu, jichunguze sana. Hallelujah. Sijasema tusikue marafiki. Tunafaa tukue marafiki na God. Ile kuomba. Ukitaka kuwa rafiki na God unaomba, unamseek. Hallelujah. Unasik Kenya anataka, unadu Kenya anataka. Obedience. Kufia God actually ni kudu Kenya God anataka. God akikwambia leo do hivi, hiyo ndio unadu. Hata kama inakaufala aje, hiyo ndio unadu. God akikwambia do hivi, unadu. Na God wana speak na nani wase? Sometimes tunakama hapa tunaambiwa inua mkono, shangilia Bwana Yesu. Au kusiju kuaje. Sasa tunashangilia nani? Hizi ni nini? Kwani ni nderemo? Kwani tuko harusi? Na hivyo ndio vile God ana speak na una mdisobey. Na at the end of it all unaenda kwa magoti unamwambia God I love you, but you don't fear God. Juu unachukuanga kitu normally. Unachukuanga wase normally. Hallelujah. Wase wakikwambia kitu unaona ila to fear God, unadu kitu venye unataka. After all nitarepent. Nitadu. Uko kwa mashaka sana. We mse mwenye usikii na upati wa dia God kwa hati. Una perish. Unaamka leo na my emotions unamua hivi ndio vile mimi nataka ikue na si hivyo. You don't fear God. Fearing God is listening to his voice, being obedient. Hallelujah. Amen. Kuna wase hapa sisi lazima kukuwe na ile respect. Na si deep respect with God. That is what it entails to become a son of God. Ni kumuogopa. Kuogopa Mungu. Si kuogopa Mungu kiwa church peke yake, lakini uko nje umuogopi. Tukari hiyo fear ndani yetu. Si fear ya kuogopa God. Na si ile fear yenye unasema ati mimi siku hizi sisikiangi kuomba. Ati naogopa. Hiyo ni pepo. Fear is not of us. Naongelelea that deep respect, that reverence, that awe yenye unapatia God.
ukijua power yake ni gani. Mimi nakutananga na wase huko nje wananiambia sister, mimi sijaokoka, mulewa mufanya nini, lakini si mimi bado mimi naogopa Mungu. But bet you God akikamsaidia mse anaenda hell. Hallelujah. Amen. Ukifia God hautadu Kenya ataki. Kenya anataka ndio utafanya. Amen. Amen. Kenya anataka, na Biblia inasema kuna cha 50-50. Izaidi uko place moja. Kama ni God kama ni wewe wa devil. Hallelujah. Hakuna venye utasema mimi naogopanga God lakini wewe hiyo kanisa bana bado acha tu tuchane kidogo bana. Haiwezekani. Au do Kenya una mock God, na God cannot be mocked. He can't be mocked at any time. Amen. Nataka tusome the book of Proverbs chapter 1 verse 7. Proverbs chapter 1 verse 7. Inasema aje? Proverbs chapter 1 verse 7 inasema the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Amen. Amen. The fear of the Lord is the beginning of what? Tusome kwa Kiswahili. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Amen. Ile time utarivia God na utamfia, number 1 utajua secrets za God. Kuna msee alikuwa anasema God anakuanga na secrets. That's why wase wanaambiwanga na wewe uambiwi. Hiyo ndio difference. Hauna respect kwa word ya God. How do you expect God akomini na wewe? Mwishowe tunatoka tunasema hawa wananenewa, si hatunenewi. Sisi hatujazwi, hawa wanajazwa. Kilware, God abagwangi mse. Anganipa ninatoka. Hallelujah. Amen. God ajaibagua mse. Angalii wewe ni wakina nani, angalii ni church gani, angalii kama ni church ya so and so, sijui ya nani, church zimejengwa ndio wanaospikia. God anaweza speak na wewe. Amen. Ni wewe uconnect. Upo na hiyo deep respect. Manza kuna levels tutahit za kufia God, tutaacha ujinga. Tutaacha immaturity in the house of the Lord. Hallelujah. Juu kuna vitu zingine tunaona ni foolishness. Na yet God anataka hapo ndo pali umjue. When you fear God is the beginning of all knowledge. You get knowledge. You get to know secrets of God. Understanding inakuit. Utahitaji kustruggle na mse. Have that deep respect na God. Na mse anaweza kwa hapa anasema wewe ongea tu. Sini wadi Mungu sikiza. Wewe sikiza, sijakujia wewe. Wenye watasikiza word. It's high time this season tujue kuvenye tunafia God. How we handle these things. God anakuwa grieved na vitu zenye tunadu. Mse ako hapa anasema mimi ni mdogo, mimi hii word nasipikia kila mse. Once umekaa hapa, God alikuleta hapa, amejua kwa nini alikuleta hapa. Na najua unaweza sikia hii word na uidu. Amen. Nataka tusome Deuteronomy chapter 6 verse 24. Deuteronomy 6 verse 24. And it says, and the Lord commanded us to observe all these statutes, to fear the Lord our God for our good always, that he might preserve us alive as it is this day. Amen. Nataka isomwe na Kiswahili. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo. Amen. So when we fear God, anatu preserve, anatu make to alive. Kwa hivyo kuna possibility usipo fear God unaweza dead. Amen. Hallelujah. Amen. Mbona washirika mkoni Amen. Hallelujah. Amen. Kuna possibility tusipo fear God anatuweka place. Unajua kuna kitu inaitwa grace period.
Amen. Naweza kumbuka kuna time tulikuwa ladies conference mahali. Na mama wanaambia, pigeni makofi, shangilia Bwana Yesu." Kidogo wakapiga. Akasema, "Pigeni makofi, shangilia Bwana Yesu." Kidogo wakapiga. Na so mwenye alikuwa anasema hivyo akasema, akakuwa grieved, akaanza kulia, akasema, "Nyinyi hii kuzoea Mungu imefika place unazoea God, itakulead, itakufanya uregret." Hallelujah. God anataka tu observe hizi status zote, lakini above all tumuogope, to have that reverence. Mimi sijasema kwanza leo sema mimi na Mungu jo, mimi sitaki stories zake, mimi kitu yote inaniingiza na noma na yeye. Jo, unasikia? Mimi wewe acha tuachanie tu hapo, mimi na God. Nataka uget ile kitu yenye God anataka leo uget. Na tukuwe na reverence ya power yake na authority yake ni nini kwa maisha yako. Hallelujah. Amen. Nataka tusome the book of Psalms chapter 111 verse 10. Psalms 111 verse 10. Inasema, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do his commandments. His praise endures forever." Hallelujah. Amen. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do his commandments. His praises endures forever. Huyu ni David. Alikuwa anasema the fear of God kwanza is the beginning of all wisdom and all understanding. Ukianza kufia God, kuna ile understanding God anakupatianga. Manzo ukianza kuona understand God, unajua kuna sasa mimi sijai understand, mimi ni explainie. Mimi sielewi huduma. Ni explainie ni nini inaendelea, ni explainie ni nini hizi 2019, ni explainie 2020, ni explainie mimi si understand hizi ni nini 2021. Jo, una ile fear. Hujataka ku draw close to God, uko na ile deep respect, personal relationship na God, kujua power yake na authority ni nini. Hallelujah. Akupatie ile understanding of his word, of the works that he does, of the things that he does. Anakuwa na deep relationship na wewe na anakuwa na secrets na wewe. Ushasikia msana, the most beautiful thing in life. Msana nakwambia kuna kitu God aliniambia, but siwezi kuambia. Una feeling aje? Unaanza si hata mimi God angeniambia. Hallelujah. Fear the Lord your God. Hii ni kitu ilirudisha watu wa Israel kwenda mbele na nyuma. Kwenda mbele na nyuma. Hallelujah. Hebu tusome Deuteronomy 6:10 nionyeshe what happened. Deuteronomy 6:10. Kidogo tu kidogo acha nikueleze. Deuteronomy nimwambia 6:10. Deuteronomy 10 chapter 10. Sorry. Verse 12. Aya, na nataka mtu from the crowd atusome. I believe mlibeba mabiblia zenu. Deuteronomy chapter 10 verse 12. Hebu tusome Alex. Now people of Nasikia Israel, mama hapa. now people of Israel, listen to what the Lord your God demands of you. Worship the Lord and do all that he commands. Love him, serve him with all your heart. Hiyo ni Deuteronomy chapter 10 verse 12.
Hebu mtu mwingine yako. And now, Israel, what does the Lord your God require of you but to fear the Lord your God, to walk in all his ways, to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul, and to keep the commandments and statuses of the Lord, which I command you this day for your good. Amen. Hakuna venye utakamkuni convince wewe una keeping commandments za God na ufia. Amen. Or ndakwambia it's in vain to keep commandments na fear God. How can even those two go in line with each other? Amen. Hii time ukisoma hapo nyuma Israel walifika time wakakuwa rebellious. Amen. Wakakuwa rebellious, wakaacha kuserve God, wakaanza wakaanza kukata vitu zenye God alikuwa anawaambia, wakakuwa too prideful. Ukisoma endo soma hiyo chapter before fike chapter 10. Uone how Israel walikuwa wamekosa hata reverence. Manze mse anawatoa Egypt, anawaleta anawapeleka to the land yenye alikuwa promise atawapatia. Alafu mnafika hapo katikati manze, hamna hata reverence. Mpaka wakasahau huyu ni ule God mwenye bado alifungua bahari ikafunguka tukapita. Amen. Wakasahau ni ule God mwenye alitutoa kwa hands za Pharaoh akatuleta huku. Wakakosa reverence, wakakosa deep respect na God. Na God akawaambia, now Israel, the Lord your God requires you to fear him and to command and to obey his statutes. Alikuwa anawaspikia. Amen. Ukianza kutofia God, life yako inakuanga cycles. Amen. Na wote ukoona unafanya vitu right na hakuna kitu unadu. Juna reverence. Hauna realize ile power na authority inabebwa na nani. Na saa zingine mara mingi tunajimistake kwa acts zetu, tunasema mimi fear God manze, mimi God muogopa. Lakini ile time unajipata una blanda ufanye kenye God anataka. Hiyo time ndo unakuanga umedeviate, hauko tena kwa will ya God au fear. Mse mwenye anatembea kwa njia zake, mwenye anajilid, huyo mse alidiwi na God. Na kama ulidiwi na God, power gani nyingine na kulead? Kasi devil. Hallelujah. Amen. Kasi devil na kulead. Mse kama huyo hizi sema ati mimi na revere God, Joanna ana hata hiyo hata ajui. Ulishadeviate, ulishatoka kwa word ya God kitambo. Tuko church leo. But zile vitu zenye tunaambiwa tufanye, tusifanye ndio tunashinda tunafanya. Tuko church leo lakini tumechukua God nikaa baba. God nikaa huyo mse mwingine. Hallelujah. Amen. Alafu at the end of it all tuko like God, come through. Ina make sense. Sisi tunataka messages za kupakwa mafuta. Niambiwe God will bless you. Anakubless na hata ujui kufia God. Siku hizi tunataka hizi churches za miracles, popcorns. Hey, God will bless you. Amen. Watu wanaruka. Receive it. Amen. Watu wana receive. What are you receiving? And you don't know God. Hautaki kuachana na dhambi. What are you receiving? Hypocrites. Some people are leading others to hell. There is no way nikuje nikuambie God will bless you, nothing. I'm telling you the fact. If you don't fear God, there is no way you're going. Amen. Ukiendelea kwa sin, tunaambia ni ukweli. There is no way, ndio nikusaidie. And people will suffer in hell. Because the book of James inasema, and teachers of the word. Hii word igaweni poa. Manze wase watasafa hell. Ati jusa na kuonanga daily unatoa sadaka, sasa nikuambie God will bless you and your ways are not of the Lord. Kama hizo ndo preachings tunataka, then tuko mashakani. Hallelujah. Amen. Yes. Mimi nawaambia tu kweli. Mimi God la amenituma hapa. Na sasa hivi venye nasimama hapa na feel hati yangu iko heavy. It's so sad what nowadays we do. Tuko church, what inapreachiwa ni sawa. Hivyo venye itakuja acha ikuje. Wacha ningoje lunch time niishie. Manza una lose. Hapo pale umekaa unajichimbia kaburi.
yenye wewe mwenyewe utajipeleka. Haleluya. Amen. Oh God si binadamu. Kuna time God alikuwa ananiuliza mbona nikunyime hizi vitu zenye mimi naweza patia na bure. Lakini kinyi nafanya mimi wase wanasafa kwa hii world. Nijua wase wataki kujua kweli kunihusu. First understand God, then he understands you. He understands your problem. Kwanza ujue God anataka nini. Haleluya. Amen. Ujue God anataka nini. Wewe kila siku niombe. Nani tuombe. Sasa tutakuombea, but where is the fear of the Lord in you? Kanisa leo tumekosa mwelekeo. What are we doing? Where is that reverence? Tangu tupate salvation imekuwa the whole thing over and over again. Preacher anakuja anasema, "Hey, Grace, usifanye hivi. Wewe ongea. Unakuja unamwaka, "Hey, Father Lord, bad." Unatoka hapo nje. Kila kitu imedeviate. Alafu tunataka kujidanganya. Ati God's blessings are coming. From where? He's seeing me through. Without you understanding the deep respect you should be having with him, there is no way. And somebody ako hapa ako like, mi napenda God but Holy Ghost mi simpendi. You are the lost person I've ever seen. Because there is no God without the Holy Spirit. There is not the Holy Spirit without Jesus. They work in one. So if you don't love the Holy Spirit, you don't love God. They are one thing. They do one thing. Ukitaka kuitizo levels unataka, do what the Lord says. That is the fear of God. Hata kina kaufala. Sometimes muangalia Pastor David naona sasa hii nje sasa God ameniambia. Anakwambia God ameniambia na dukenye God ameniambia. Na at first unaona ni foolishness, but akianza unaanza ku get revelation. Amen. Amen. Hizi vitu zenye tunadoingi kama watu hatuoni. Alafu tunakuja kusema ati hizi vitu ni mbaya, nikifanya hivi ni mbaya. Hizo vitu tunashinda tukiambiwa na tunadu. Hizo vitu zitakuluzisha maka. Hiyo njia unaona inakaa sawa machoni mwako. Hizo vitu tunadu. Na wewe unajua hiyo kitu tunadu. Na unaidu. Na umeambiwa. Na umepreachiwa. Na kuna wase wengi wenye reach out kwako wanataka kukusaidia lakini bado unaidu. And they still fear you, Lord. You are mocking God. God cannot be mocked. That thing you're doing, thinking you're doing it for God, thinking uko sawa na Mungu, una deviate, unajichimbia. Amen. Amen. Kama kuna kitu yenye ilifanya Joseph prosper. Joseph alifear God. Even in a foreign land, but alikuwa na revere God. Alijua the God of my father, where I come from, I know his power in my life. And that made Joseph to win the trust of his brothers. Hallelujah. Amen. Alikuwa na hiyo fear. Mpaka hiyo time yenye bibi ya Potiphar alikuwa anataka lala na yeye, akasema I can't do this. Because of God, because I know my God. Amen. Ingekuwa msemuna sema si amejipa. Acha tu tuanguke nayo lawama baadaye. Amen. Pigeni meekness makofi. Hallelujah. Amen. But aliget your reverence. Amen. Jacob aliget your reverence
ya God ni nani kwa life yake, na akafanya God akuwe make known to his descendants. Hallelujah. Ile time Jacob anaambia wase hizi hizi idols tuachane nazo na rededicate back kwa God. Jacob aliketi ile reverence that this is not just any other God, an Hebrew God, but this is the God who promised me of what is to come. And that is what inafanya Joseph anakuwa tofauti na mabrother zake, because of God. Kufia, kurevere your word itakufanya ukanyage places zenye hujai kanyaga. Kufia word ya God itakufanya with levels mpaka msianze kuambia wewe ni mchawi. Unajua vitu za God kwanza ndio zinakuanga uchawi kubwa. Ushisikia mchawi akitusimsi wa God, huku kuna mchawi mwingine huku. Powers zake zimeshinda huku kuna mchawi. Jua God ndo mchawi wa wachawi. Hizo places tunataka kuenda, hamwezi enda Martins kama urevere God, kama ufear God. Hizo mchezo tunadoingi Martins, ati sasa nimeiva. Umeiva wapi? Hizo vitu tunadu. Alafu tunakuja si tutaongeleshwa, unajua na grow. Hallelujah. Una grow na devil anakuchukua from God, anakuchimbia. Hino ni ile time ya kuishi. Hii ndio ile time ya kujichimbia, kujua God nyinyi Martins. Na hakuna time nyingine. Amen. Amen. Hii ndio time ya kujua God ni nani. Not just any tuliambiwa ngao God tunaweza, yani kuna venye tunaweza samehewa nini una get mimi hata una get sijui nini si dhambi ni lazima, no one is perfect. By the way, no one is perfect. Single. Hallelujah. Those things we are doing, and I'm not just saying this for you to laugh, but they are making God to grieve. Jua anashindwa utaambiwa hadi lini? Utaambiwa hadi lini? Hizi vitu zenye unadu na utaki kudu. Amen. Some scriptures. Amen. Nataka tusome Proverbs chapter 9 verse 10. Mimi naweza ongea. Zile words naongea. Naweza kukupatia scriptures na uende na ukose kuzisoma, ongeza hiyo Bible kwa sanduku. But I believe words zenye naongea, kama wewe ni msemo mwenye utashika, zitakusaidia. Amen. Proverbs chapter 9 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is insight. Amen. Amen. Yetu tulikuwa tumeshasoma. Actually nilikuwa naangalia hizi scriptures naona God ana repeat the same thing. Mbona? Unajua mimi nikipatana na word kwa Bible na nishinde nimepatana nao, mjua God ananicommunicate hiyo day. Mbona God anasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. So mse mwenye afia God, huyo mse anaanga wisdom. Huyo mse anaanga knowledge. Huyo mse anaanga understanding. Huyo ni mse mwenye afia God. Jana kuna mse alikuwa ananiambia ati kuna time alikuwa shule, alafu wase wengine wanaanza kummoka, anambia hizi church zenyu za kiroho venye mnaimbanga na maspika kubwa mkipiga kelele, kwani lazima mpige kelele? Kwani lazima alafu ati mnamalizia wimbo na 1 2 3 4 Jesus. Kwani lazima? Huo ni msemo mwenye revere God. Huo ni msemo mwenye fear God. Hata jui God ni nani. Amen. Ana deep respect na God. Tumesikia wase huku nje wakiongea. Wase wana mock God. Huo ni msemo mwenye ana fear na God.
Na unaweza kuwa hapo unasema mimi sijaongelea God vibaya, but what do you do to show that you fear God? Joseph alifear God akiwalk na statues zake, alijua hii ni mbaya, hii ni mbaya. I know I'm in a foreign land, but my God still remains the God that I know. And I need to fear him. Abraham understood of that. Hallelujah. He understood hiyo fear ya God. Mpaka God anasema, tutaendaje kasi jaambia servant wangu Abraham. Imagine God anasema, tutaendaje kasi jaambia servant. Wewe God anasemanga aje kukuhusu? Hebu jiulize. Imagine me hadi nilifeel jealous when nisoma hapo. Nasema kwani God na nini? Sasa mimi utaniambia hapa. Imagine God anaenda kufulfill mission, anasema sasa tutaendaje kasi jaambia Abraham. Juu kuna ile fear yenye Abraham alikuwa nayo na God. Ile fear na reverence. Hata nikipatia na mtu hii God najua bado ni wewe. Alikuwa na ile deep respect na God. Lakini wengine wetu unajua kuna jina nye God hutuita nayo. Kuna wewe yes wewe ni flow, but kuna jina nye God hukuita nayo. Na hiyo jina huambatananga na kenye wewe unajua. Amen. Amen. Wewe God anakuongelelea na unataka God akuongeleleaje? Amen. Wengine tumefunikwa na dhambi hadi God haoni, hakuoni. Imagine God hakuoni. Anakuona yes, lakini ni ile amen. Ajali. Amen. Na wadi imeshinda ikituambia the fear of God is the beginning of all wisdom. So if you want to get wisdom, fear God. Because if you get wisdom, even those secrets of God, you will be able to keep them. God haizi patiana wisdom kwa mse mwenye amfia. Juu anajua mse, au payukwa, anyamazangi. Amen. Amen. Nataka tusome the book of Colossians chapter 3 verse 22. Naomba tu tukimaliza hapa uko umeget party yako. Pia mimi na get party yangu hapa pale. Colossians 3 verse 22. Tumesahau. Ngoja nataka nikumbuke. Ulipatia God nini ya leo? Kumchukua kama tu mtu yote yule. Jiulize maswali mingi sana. You might be thinking to do something right. Na daily at work, at to fear God. Nani amepata? Slaves, obey your human masters in all things, not only when they are watching you because you want to gain their approval, but do it with sincere heart because of your reverence for the Lord. Amen. Mwingine ako na version nyingine. Obey in everything those who are your earlier masters, not with eye service as men pleasers, but in singleness of heart, fearing the Lord. Amen. Kuna mse mwingine ako na version nyingine. Natakapo sijui uko slaves ama Swahili, hebu soma Swahili. Ninyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Amen. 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 Unajua kuna wasee wao doingi vitu juu wanaogopa msee. Sasa julo Pastor David yako achanda kwa church mapema. Hallelujah. Nitafika church mapema, tujipange pange. Nitakuwa nimepanguza huku nini. Amen. Amen. But Bible inasema si mbaya. Hallelujah. Si mbaya kusubmit, but pia ukisubmit get reverence. Hata kama huyo master wako hayuko. Hallelujah. Unadu, juu bado unajua unadu ya God na unajua God anakuona. Most of us, mimi naweza kumbukanga model alikuwa kikam, mnamwonia huko.
Unaweka vitabu kwa meza, mnajifanya. Mwingine hadi anapatikana ameweka kitabu upside down. Anasoma. Lakini meanze, nani nakumbuka hizo time. Mode loka shushu. Mtu anaulizwa wewe unasoma? Kitabu iko hivi. Ati hata ajui. Amen. Juu anaidu juu huyo msee. Leo chalo kwa nakapa sema mimi at the end of the day nalipwa doo zangu. TSC itamlipa. Haleluya. Itamlipa hata kama hakukuja class. Lakini wewe si unaenda wastage. Juu unaniona. Soma hata kama wewe ni mwalimu, acha mwalimu asikuwe motivation yako ya kusoma. Na watu wakusikia tuko nai. Omode huko amrazi, huko abani, mwalimu. Mbona je kwa depa, huko amrazi na je ifika hata levels za kwa depa. Amen. But the ukweli wa mambo ni tulikuwa natuambia ukweli. Ni hivyo ndio vile pia sisi tunachezanga hiyo game ya God. Hatijua. Juu nimepata task junania yuko. Nitaidu venye nataka. Thinking with your foolish mind. Nisameni. Thinking that God aoni because he's all knowing. Hii kitu nitaidu juu. Acha tu niidu juu nani anaona. My friend, uko kwa mashaka. Unaanguka. Unaangamia. Pasipo kujua. And sasa devil anakuonyeshanga uko smarter hapa. Anakuonyesha basi. Plans zinaenda sambamba. Amen. Na anakuchimbia jua kunanga sipenye devil shaitupenda. Yeye huku use na nakuhate. Ushaona mtu kama huyo? Anakutumia na anakuhate. Jua anajua hata at the end of it all tunafai tu tuchomeke na wewe. Mimi siwezi chomeka peke yangu. Uni msemenye anakutumia. Una grow on. Yuko ntadu kenye mimi nataka na kenye mimi nataka ndio itafanyika. Nikikoa mnaitika. Hizi vitu tunaambiwa tunazichukua mzaa. Juu bado tunaona God ni ka brother yangu. Juu sasa tuliambiwa Jesus ni brother yako. Ukaona God ni ka tunaweza jiassociate. Kidogo tu. Yaani God mimi na wewe tu kidogo tunajua mimi na wewe. Manze, mimi na wewe God unajua tu. Wewe ni big man bazoo unacheki. Una lose. Una miss your mark. And before you realize it. Devil tumia mse before you realize it. Utasema nilitumika na sikujua. Amen. Nataka tuangalie points kidogo hapa. Lazima ikuwe something positive. Jikikuwa something positive, hiyo kitu utaidu. Isikuwe something una fear God juu ya dhambi zako, juu unajua utahukumiwa. Hallelujah. Amen. Kuna wasao fear God juu anajua mimi dhambi zangu zinanipeleka hell. Zitakupeleka hell kama uombi msamaha, kama ujicleanse. Hallelujah. Unajua kurepent ni kuturn. Nilikuwa na doi kitu na turn. Una get? Sasa unapata watu wengine tunafia God na oi mimi najua tu. Kwa wale wasonye wako kwa world ndio wanafaa kuwa na hiyo fear. Juu hao wasipo change for sure hakuna bargain. Hell. Njia hell inakuanga wide. Ni rahisi kuenda. Njia pana ni rahisi sana. Vitu zake zinakuanga za shortcut. But by the time una realize uko hell uko ndani. Wase wa world wanafaa review God hivyo. Jua wako na fear, wanajua God ni nani but wataki kuachilia hizo vitu wako nazo. Jua ajui God ni nani. Kufia God inafaa kuwe something positive. Isikuwe kitu negative. Unajua God mimi na wewe, jo mimi sitaki stories zake bana. Unacheki, mimi tu ni kitu inahusisha God bana ili
una lose. Hivyo ndio vile devil anatufidingi. Anataka uone God ni kama msave fear, za kupatia hiyo fear ya kufia God in a negative way and you lose it. Amen. Nataka tuangalie some points. So how do I fear Lord? Nezogopa Mungu. Na mtu mwenye anaogopa God utamjua. Amen. Mse mwenye anarevere God automatically utamjua. Amen. Amen. So, number 1, be open to the instructions of the Lord. Amen. So zingine God huwa anatupatia instructions za kudu. Si God huwa ana speak. God alispeak hapa la Sunday akasemaje? Wase warudi kwake. Wako wapi wase leo? Unaona tumefika place ya kuzoeana na Mungu. Amen. Wako wapi wase? Si mnaangalia church. Wako wapi wase? Amen. Jitumeanza kuzoeana na God. Nitakuwa sitakuwa pikipiki ponki. My friend, you are perishing. Kirware hawa same kiendo huko nje. Waambie warudi back kwa house ya God. Mungu si athumani. Alex atakwambia. Leo Alex alikuwa anatupatia testimony yake asubuhi. Anasema mimi kuanzia leo alikuwa ananiambia ki backslide God anachukua life yake. Alex ama hiyo. Tusicheze na God. Amen. Kila instruction yenye God anatupatia, kila kitu yenye God anatuma mnenaji wake akuambie, shika hiyo word na do what the word says. Amen. Number 2, find delight in his command. Find delight in his commands. Kuna zile commandments zenye God anapanga ametupatia. Amen. Kuna zile commands zake zenye God anataka tu live nazo. Hizo commandments ndio God anasema tuzishikilie. Na siku hizi si ni normal? Sikudanganya ni normal? Si ndio? Si ni normal? Ni poa. Si mimi nilikuwa kwa ngori, sasa mimi ningedu. Tunadanganya. God anachukia liars. Unajua liars, their father is devil. Devil hakunanga kitu usema yuko ukweli. Anakupatia ngelo ukweli na kanga almost ukweli but si ukweli. Bede devil anaweza kukuchezea. Wakaone ni ukweli hiyo. But just unwrap that box vizuri, uangalie vitu ndani. Kai umse amekuwa kunichezea. So if you are a liar, you are of your father the devil. Because devil kunanga kenye yeye usema yenye uko ukweli. Amen. Juu kazi zake ni 3 tunazijua. To steal, to kill and to destroy. Hizo ndio zinakuwa kazi zake. Amen. Trust in the Lord. Ukitaka kukuwa na fear kwa God, lazima umtrust. Si unajua kuna wale wase tunakwanga tumewa trust. Wenye wanasoma business kuna kwanga na ma trustees kwa companies. Kuna ule mtu anasema kai best yangu na kwanga nimemtrust. Mimi na yeye kama ulimi na mate hatuwezi achana. Tunakwanga tumetrustiana hivi. Na God, trust in the Lord. Psalms chapter 115 verse 11. Mtu asome. Psalms 115 verse 11. Inasema, you who fear the Lord, trust in the Lord. He is their help
and their shield. Amen. Hebu tusome kwa Kiswahili interpreter. Psalms 115:11. Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Amen. Number 4, kuna points mingi tutaandika. Hope in his unfailing love. Hope. Also hichi mesemeka. Hope in his unfailing love. Amen. Acha nikuambie. The reason why unapata watu wana deviate, wasewa fear God. Ni sometimes huwa tunaanza kukua hopeless. Tunaanza kudoubt God. Yaani manzi ati God anakuambia nakupenda but unaona zi. But kama kuna kwanga na msemo mwenye anakuanga na unconditional love. Amen. Inakuanga ni God. Unfailing. Hakuna siku kwenye love yake itawahi fail. Na God plus hakuna love hapa dwell. Kama una upendo ndani yako, Mungu hayuko ndani yako. Amen. For you to fear the Lord, lazima uhope that even in everything, in every challenges, in every obstacle, in every sickness, najua bado love yake iko. Even if utafia God, utakuwa na deep respect na yeye. Amen. Hiyo the book of Psalms 33 verse 18. The book of Psalms 33 verse 18. What does it say? Nataka mtu mmoja tusome. Nani atatusomea? Psalm 33:18. It says, "But the eyes of the Lord are on those who fear him, on those who hope is in his unfailing love." Amen. Amen. Nani mwingine atatusomea? Tazama, jicho la Bwana li kwa wamchao, wazingojeo fadhili zake. Amen. Amen. Number 5 ni serve him with reverential joy. Reverential ulikuwa nasema reverence. It comes from the word reverential. Hii kurevere God, sijaget msemo mwenye anaweza nipatia kisawe. Maana ingine na hiyo. Reverential. Maana ingine na reverential. Ufunuo. Ufunuo. Ufunuo, si ndio? Ufunuo. Kurevere God. Kurevere. Revelation. Ni? Reverence ni fear tu. The fear of God. Kwa hivyo, hebu tupigeni Nicholas makofi. Nicholas ametujaribia. Amen. Amen. Psalms chapter 2 verse 11. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Amen. Soma kwa Kiswahili msomi mlimani. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Amen. Number 6, sick and divided heart. Sick and undivided heart. Like in short, about the book of Psalms chapter 86 verse 11. 86 verse 11 inasemaje? Teach me, Lord, what you want me to do, and I will obey you faithfully. Teach me to serve you with complete devotion. Amen. New King James Version, ama King James Version. Teach me the way, O Lord, that I may walk in the truth. Unite my heart to fear thy name. Yangu inasema teach me your way, O Lord. I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. Hallelujah. Amen. Unajua tunakuanga na hii undivided
undivided heart. Hatikwangi strong, hatinaweva. Hallelujah. Nijasimama pali pamoja. Oh God. Walisema yeye ni healer, sijuka ni healer, sijuka ni mighty. This time unambelieve, the other time unbelieve, the other time. Hallelujah. Na David alikuwa anasema, oh Lord, unite my heart so that I may have that fear in you. Manze ile time utaanza kukua, hati yako itaanza kuyumba yumba. Hakuna siku utafia God. You always hati yako iko na doubt. Na ukiwa na doubt kwa mtu huwezi mfia. Hati yako itakuwa inayumba yumba, hauwezi settle. David alikuwa anambia God, unite my heart that I may fear you, O Lord. Amen. Kila siku tunapaswa tuambie God achunguze hati yako. Amen. Sisemi hii hati ina pump blood. Najua mtu sasa zingine kwa so deoxygenated hemoglobin, hapana. Naongelelea spiritual heart, mind yako. Amen. Amen. Number 7, praise the Lord. Psalms chapter 135 verse 20. Tunaambiwanga God dwells in praises. Amen. Mtu anakitumia unapenda English mingi. Psalms 135 verse 20. Bless the Lord, O house of Levi. You who fear the Lord, bless the Lord. Hallelujah. So God anadwell kwa the praises of his people. Amen. So if you want to fear the Lord, bless the Lord with your praises. Hallelujah. And fear the Lord. Number 8, honor him and show him reverence. Tena reverence imerudiwa. Psalms chapter 22 verse 33. Aina 33. Aina. Psalms 22 verse 33. Aina. Chetu achane na hiyo. So nataka tusome 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Tuone Paul alikuwa anasema nini. Kuhusu of the Lord. Hallelujah. Hapa katikati kuna too much mama. People are mama. Chapter 6 verse 9, 1 Corinthians. Paul alikuwa anasema nini? Verse 11. Do you know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God. And such were some of you, but you are washed, but you are sanctified, but you are justified in the name of the Lord Jesus by the Spirit of our God. Amen. Kuna msemo kuna version nyingine. Do 6 adi 6 chapter 9 verse 6 chapter 6 verse 9. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, semicolon, neither the immoral, comma, nor idolaters, comma, nor idolaters, comma, nor unsexual poverty, comma, nor thieves, comma, nor the greedy, comma, nor the drunkards, comma, nor the revilers, comma, nor the robbers, comma. But you are washed, you are sanctified, you are justified in the name of the Lord Jesus Christ and the Spirit of our God. Amen. God alikuwa anaongelea hizi vitu. Amen. Paul alikuwa anaongelea hizi vitu. Amen. Nataka tuangalie characteristics of God fearers. A person who will fear God. Hizo tulikuwa tunaangalia how do I fear the Lord. Na nimekupatia points, si ndio? Nataka tuangalie characteristics
of those who fear God. And automatically, mse mwenye ana fear God, si kitu tatafuta. Unajenga nile msa, mimi nikikuangalia na maindi yangu, mimi naonekana ni fear God. Amen. Tunasemanga wacha nitembee kwa njia za God, God aonekane ndani yangu. God automatically ataonekana ndani yako kama wewe unawaka. Kama wewe unamrivia. Amen. Amen. So, number 1, that person will always take their spiritual growth seriously. They will always take their spiritual growth seriously. Philippians chapter 2 verse 12. Leo niko na scriptures, leo sijakuja kuongea sana. Amen. But nimeongea. Philippians chapter 2 verse 12. Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but know how much more in my absence. Work out your own salvation with Fear and tremble. Work out your own salvation with Fear and trembling. So this person will always take their spiritual growth seriously. Amen. Number 2, this person will always take God's word seriously. Huyu ule mse mwenye saa hii tukimaliza hii topic, hii word anaenda kuichukua na iwakie. Amen. Anaenda kuichukua na ianze kufanya kazi, ianze kuapply. Na tunajua tu the opposite of somebody who doesn't take the word of God seriously. Amen. Amen. Alafu that person will always trust God's wisdom. Tumeona hapo kwa the book of Proverbs inatuambia the fear of God is the beginning of wisdom. So this person will always trust the wisdom of God. Amen. Amen. Will share Christ. Unajua wengine wanakuanga so selfish. Amen. Kuna wase hata huyu God waezi mpreach. Ni wangu na ni wangu alone. Wewe unafanyanga nini ukiwa pale shule? Do you preach Christ? Do you share him? Make him known to others. Amen. Make Christ known to others. Mimi nilikuwa naambia hizo vitu nashindwa kwani mimi ni evangelist. Sana shareje Christ. But nilikuwa na find it more fun. Nikipanda gari na shule nasongea, unajua kuongea na mtu simu. Mambo, uko poa? Unaiweza jo? Nini mnaanza kuongelelea Kenya nini? Mnakuja pole. Unacheki. Lakini God anasema nini? Unajua God. Na hivyo ndio vile conversation imesha hit. Amen. By the time anashuku naambia by the way fellowship. Na mimi by the way through that nilimake my friends wengi kwa gari. Hadi nikiingia gari nasikia wewe nakujua. Amen. Tapo msea unajua kwa gari watu ka inakwanga so boring. Amen. Uza hata huyo mzee umwambie your gray hair looks nice. I love your gray hair. Amen. How many wangapi watu wakionanga msemo yako na gray hair wana feel poa? Mo feel poa niko na msemo yako na gray hair. Na siogopangi kwambia msemo uko na nywele sui, napenda nywele hizo za white. Amen. Alafu naambia so siku zenyu. Story inaanzia hapa kwambia siku zetu. Najua. By the time you realize tumeshare Christ na umse. Amen. Engage conductor. Wewe madam leta fare. Fare nakupatia. Lakini ujue Mungu ndo anapatiana. Amen. Si conversation imeanza. Anyway, pengine na wewe ni phlegmatic. Will hate sin. Anybody who fear God, obviously huyo msata chukia sin. Anachukia dhambi. Juu kama unachukia dhambi, hauwezi tu kenye msemenya anachukia dhambi hawezi fanya dhambi. Juu anajua kufanya dhambi si kufia God. Amen. Amen. Na acha nikuambie ukitaka kujua you don't fear God, sin when increase. Ukianza kuona una deal na hii issue hii inakuja like sin kwako mpaka unaanza kuizoea imekuwa normal. You don't fear God at any cost. At anything you fear God. Sin when increase. Ukianza kuona sin ina increase daily,
Oh, struggle. We nini? Hadi ukitaka kwambia mzee unashinda utaanzia wapi? Juu vitu una do dhambi ni nyingi. Ukishaona hivyo, fear God. Amen. Wisdom wewe na decrease. Amen. Umse kama wewe ananga godly wisdom. By the way, sasa kwambia nishaona mtu mwenye ako mature, mwenye ako outside God. Hallelujah. Hata kama tutamchukua ni msema chua, but wasonyona kwa Christ. Kuna venye wanaongeanga, you feel the maturity, you feel the godly wisdom in them. Amen. So nataka to rise.